Unaona nikikusumbua? Ah, yule usinisumbue. Uko na mtu huko nyumbani? Uko na mtu? Ah, mtu. Mtu hakuna. Si mtu ni mimi. Come on. Mtu akikuja sasa anakuambia anakupenda? Ah, hapana, mimi sitaki kupendwa sasa hii. Wase msubscribe pale John Cena Silver TV na msisahau, sawa? Pia yangu msisahau at the another slay, sawa? Yeah. Yeah, waambie na Mungu atawabariki. Ah, na Mungu awabariki sana. Mungu akubariki. Aki, asante pia. Yeah, bye. Haya, bye. Safari njema. Haya, pia wewe. Na utanipea kiss? Ah. Come on, see. Wewe unipea kiss? Ah. Sasa basi. Haya. Ah, bye.